Riuli. Pakan tunggu. Tarik mikrofonnya ya, Pasta Frank. Nuen next. Pakan tunggu ini muka. Pakan tunggu. Wih muka. Muka. Riu nuen lagi agi di umudi. Yangu tugata doa ya gai. Wa. Hii ni ukama tugata utaiwezi ya kanitho no amuru megu. Ene goma tugata na gorotheru. Uma tugata ukirika kanitho no a Kristo. Niguo. No na ithu no tuthie tutigire ya ngiro na maturetie maruha. Niguo. Riu ni ukwirutaniria gutugata andu aya. Nakio. Ni uhoro wakwa atia. Ndirokira ha maundu ini maya niko kumenyerera na ati ungi nduri undu ungi urenda nanie no kumenyerera uhoro wa nguo ciakwa werwo atia cithambagia wega ngoro theru na ngacimenyerera Hali udugi ukwenda kujira mbele ya aduaya. Ukwenda kujira hati ya mbele ya aduaya. I love you my bishop. Onagui tikehea gojo herera. Amen. Let us appreciate Reverend Joy Asante. Na nimeona Pastor Sammy all the way from Engineer Kimbia hapa usalimiane. Wachungaji wenzako wamesalimiana na wameketi pale sijui kwa nini wewe umekaa mbali. Amen. Kimbia haraka. Huyu ni mchungaji wetu kutoka Nyandarua. Tupatiwe hiyo microphone very fast. Pastor Frank, Pastor Sammy asalimie watu na jiunge na wenzake pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wadhani ya goshuo. Amen. Hama leto makuwa ni sabuliji hii ya wajuguna. Ndidira tugata na JCM kuri ya engineer. Ndake na muno bishofu wakua. Ewe gokoroge kinyagoku. Ikatha nyone ya mugu kagweka kuri ya engineer. God bless you. Amen. Tupigie Pastor Sammy makofi mazuri. Ni mchungaji wetu wa engineer. Wira ini waku. Dei diagana hotana. Ye mude nyawa kinyawa. Yeah.
mwathani tori oturaga muoyo thini wari twari ya Jesu ni twamuraguo ichi shirikiragwo na muthinjeri ngai uyu nigetha mwathani agigutungata nacio uthaka wa kiugo giaku ukonekaga tukiamura ngoro yake makiria mwathani nigetha agutungatire na ma na roho ngai ndagutha kuma umuthi guo ichi tugiciamurira kigongona onake meciria make twamamurira kigongona na hindi ciothe agaciihumba ngai ukareka tu wega waku wonekage thiini wake in Jesus name we pray amen guoca ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire nawe guoca ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire nawe nafasi hii kukaribisha
Reverend Mirogi, tumpigie makofi, karibu sana JCM. Let us welcome Reverend Kiongo, tumpigie makofi. Amen. Si munapiga vizuri, kanisa likipata marafiki, munapiga vizuri. Amen. Sasa wa mama, endeni mbele ya hao watu. Endeni kila mtu waangalie wake, waangaliane na wake. Nataka kuwapatia wachungaji wenu, JCM, wale ambao siku ya leo wamepokea mavazi rasmi ya kufanya kazi kama makasisi wa JCM. Sasa nataka pole pole makasisi wetu wote wageuke pole pole waangalie wa Kristiano. Amen. Pole pole, pole pole. Geuka pole pole. Hiyo haijatosha. Hiyo haijatosha. Kama umefurahia, hata unaweza kusimama ushangilie. Wanakaa vizuri. Ni maana lema hii microphone, marege utakuja kuongea na hii microphone. Wanakaa vizuri. Ni maana wega. Mureta goguo. Sasa hawa unaona wakiwa wamevalia rangi ya dhahabu, hiyo ni rank ya reverend. Sasa unaona kibe kama ungekuwa unavaa leo. Sasa unaona naona na msame hilo hau. Nao hawa ambao wamevaa hivi ambayo iko na blue kidogo, hiyo ni rank ya pastors. Praise the name of the Lord. Wanakaa vizuri. Sasa si ushike mikono yako vizuri kama unafurahishwa na pastor wenu hapa. Ushangilie huyo Yesu ambaye amemwezesha na kumfikisha hapo katika jina la Yesu. Ona vile Victor una ukaa Victor ono. Ona vile Victor anakaa vizuri. Victor ameishi kutamani kufanana hivi maisha ni mwake. Angalia Pastor Julius vile unakaa vizuri. Huja uinulie watu mikono watu waone vile unakaa vizuri. Angalia Pastor Ngina vile unakaa vizuri. You look so nice. Angalia Pastor Nelson vile anakaa vizuri. Angalia Pastor Douglas sasa. Natondono tumewapatia kasisi wenu akiwa na mavazi. Angalia Pastor wetu Katama ole wepo huko. Amelia sana leo sijui alikuwa ameona kama hata mali tena. Asante. Amen. Ni wadwa ya hari. Wadwa ya ni mahathakara muno. Gide tigo. Dune na muikare hindi. Masokeri uoguo mari. Magaruruke marore na ku. Dune maheki hoti. Uguo mekirete. Isi oneguo siyao. Nona muru agenda kumaja ICM. Adhie. No adhina isio. Akabulele itwa. Nye digira gia muru gudhie. No kamu dah kutuara do kira bukan aku angkoma. Ini muda jadi muda ini kuira ini wagai. No gik kerja kiri tay guru, gik kene gak kanida. Nagi kene kioke hoti ya kurta magogona. Lew bereda mulehera atugateri, lew bereda kumulehera ado magemur tera magogona. Lew siko kenya iye koro itali kuogata mano wakonyi tidak niohiki nadorione mood. Praise the name of the Lord. Iye koro itali goku. Na demuri mojere murithi amura evangelist murithi no amure evangelist ona itari kuo. Praise the name of the Lord. No demuire nyamure rocio ginyagoka. Praise the name of the Lord. Igitumaya demerethi muruta igogona furani riu ni mekuruta na rikurutwo ni kihoti kirenda kumahe riu rienda kumahe githi na riria ndiroka makanitha mao matingikira githi ndikuo. Praise the name of the Lord. Todo gya kwa
mudiranyita derosio itiruga managa no tukikotu na igogona ria kwamura mutugatiri no dimahe hinya mekire. Raise the name of the Lord. No mudu egwake no arute igogona ria giathi no anyizithe ni ohiki no athie guthikana no ayukie mwana gutiru ratangika ahetwo kihoti riu rienda macoke marore uguo dimahe kihoti ya kumutugatira ni muri mathikagira fiu jirai na manama uga ne turi mathikagira na manama. Amen. Kama utu heru iburu wega rura ugodu negeza riu adu asio marore mweno asio mudu haya kukithi marora neta na moku riu mutumi ya kune ya menya riu duri mudu hivi hivi. Amen. Mutumi ya kune ya menya duri mudu hivi hivi atumi haya ugo nukwa mreda gatu ya jimahane ni mahana wega. Amen. Amen. Amen.